Salamu alaikum. Mimi si kawaida yangu kurekodi hizi video. Hizi mambo ya Katerina na mingineo tumwachia Hassan ndio. Lakini kuna mambo unayoona yatia dhiki, ya huzunisha. Hata kama kuna uhasama wa kisiasa, kuna dharau fulani sisi hatuwezi kukubali. Leo kuwe katika rali, watu wapigane, kijana afe, alafu dhidi ya hayo ati kumetoka picha ama video ya kejeli, ya madharau na idhlal, ambayo eti Junaid ati amwambia Abdul Samad man up. Yani hawa watu waona sisi ni nani? Hawa watu wamtufikiria sisi vipi hawa? Mpaka mtu afike stage anaweza kufikiria anaweza kumfanya mmoja wetu namna ile. Na isiwe hata tuwatafuta kura za baba. Hii si ngome ya baba. Hapa ni kwa wapwani na watu wanaoishi hapa na maslahi yao. Abdul Samad hawa walijaribu kunidhalilisha hawa. Tarehe 4 August 2017 pale Mamangina. Lakini nikastedi nao. Hawa wewe kukuheshimu mpaka ustedi nao bro. Hapa hakuna kura ya baba, usiogope. Hata ikaikunyima ni mnati, watu wa Mombasa, wakazi wa Mombasa watakaokupa ni wao hao. Kuwa na ujasiri bro. Na huyu Junaid huyu, hizi jeuri zako bro utakuja zinyoa wewe. Wewe unaweza kufanyia Abdul Samad kitu kama hicho wewe? Wewe tulikuwa na wewe ile nana. Alhamdulillah Abdul Samad alifuzu B minus, mimi nikafuzu A minus. Wewe vipi upitie ile nana upate D bwana? Alafu wafikiria kuwa sasa huko ni mshiriki wa babu umepata akili. We will end this. Wallahi. Hapa tutarudisha heshima. And all the best pia Abdul Samad. Siasa si uhasama. Siasa si uadui. God bless you.